Nakumbuka kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumza kuhusiana na utendakazi wake na akaweza kuorodhesha ni kitu gani aliweza kukifanya na ni wapi waliweza kufanya na amependekeza nini baada ya hatamu yake kuisha. Martin, sijui wakaazi huko Nyeri wanasemaje kuhusiana na hotuba yake hapo jana na utendakazi wake? Naam, asante sana Lulu, na nisema kwamba tumefika katika soko moja hapa katika kaunti ya Nyeri. Wajua wanasema kwamba ukitaka kujua mambo yanavyoelekea ama mambo yanavyoenda katika mji wote, enda pale sokoni ama maeneo ambapo utaweza kukuta watu wa aina yote wakiwa wanakula gumzo. Na tuko hapa hii leo na nataka tuweze kuzungumza na wawili watatu tuweze kujua hotuba ya rais, ilikuwa hotuba yake ya mwisho. Labda wewe unieleze unaitwa nani na unieleze labda kwa mawazo yako ulifikiria aje alipozungumza na ni mambo gani ambayo yalikufurahisha ambayo unakumbuka? Mimi naitwa Richard Jogu, na ile mambo nilisikia akiongea hii mambo ya CBC. Yenyewe mambo ya CBC si mbaya. Lakini ile watu wako confused, even wazazi na walimu hawajui watoto wataenda wapi after once, watakuwa kifanya nini wakimaliza nini hiyo CBC. Lakini even the minister is also confused. Hawajui sasa watoto watapelekwa shule gani. Hatujui kama wakitoka primary wataenda secondary, watapelekwa hizo secondary schools. We are not very sure. Na labda kwa serikali ambayo labda inakuja, wewe ni masuala gani ambayo labda kuhusu CBC kama unavyosema ungetaka watilie mkazo? CBC mimi vile nataka mimi ningesema wakae ile tulikuwa na ile ya zamani. Hiyo ndiyo ilikuwa nzuri. Hiyo ilikuwa nzuri. Even mtu akiingia form 1 anakuanga machua. Lakini mtu wa standard 6 kuingia form 1, hiyo hapana. Tuzungumza na mwingine hapa, nataka uniambie unaitwa nani na uniambie labda hotuba ya rais jana ama sherehe ya rais jana ulionaje, ni masuala gani ambayo unakumbuka kutoka hapo? Kwa majina naitwa Emma Angui. Jambo ya kwanza ni furahia sana juu ya mambo ya venye ali address country ikiwa tamu yake ya mwisho na ikiwa event yake ya mwisho. Lakini jambo yenye kunifurahisha ni wakati hakuita naibu wake wa rais, naibu wa rais kama venye huwa inafuatwa ili amwalike. Pia nifurahia juu ya mambo ya corruption venye alisema iendelee. Yes, ni vizuri iendelee juu kama hii serikali yenye tuko imekuwa na corruption mingi sana. Hata huku kwenyewe hatuna pesa juu pesa zile mingi zinapotea huko kwa hawa dosi. Asante. Tukielekea hapa, naona kuna watu ambao wako kazi na fanya kazi ya salon hapa, na natani zungumza na mtu ambaye anafanya kazi hii aweze kutueleza yeye kama alisikiza hotuba na labda ni masuala gani yalimfurahisha. Nataka uniambie unaitwa nani na unieleze wewe ni jambo gani ambalo unakumbuka jana na maybe ama labda unafikiriaje kuhusu hiyo hotuba ya rais. Kwa majina naitwa Mary Rugendo, nafanya kazi ya hairdressing hapa soko ya Mudavadi. Kuhusu mambo ya CBC ningesema iendelee kwa sababu si kila mtoto atatoshea kwa ofisi. Tungetaka watoto wetu wakikuza talanta zao za kimikono. Na Rais Uhuru Kenyatta alisema ama alieleza mambo mengi ambayo wamefanya kama serikali. Labda mambo ambayo anasema amefanya wewe umeyaona, umefurahia ama uliona ni kama anasema mambo ambayo si ya kweli? Kwa mambo yenye alisema wamefanya, kuna yale yalikuta yalikuwa implemented na serikali ya Kibaki na kuna yale yenye wamefanya. Kama ya kujenga barabara. Anasema kwamba kuna masuala ambayo ameona ama serikali ambayo masuala ambayo ameona serikali hii ikiweza kutekeleza. Na ni baadhi tu ya maoni katika kaunti hii ya Nyeri kutoka soko ya Mudavadi. Lakini kutoka hapa tuelekee katika kaunti ya Nakuru huko bonde la Ufa tuweze kusikia je wakaazi wa Nakuru wanasema nini kuhusu masuala haya ya hotuba ya rais. Marian, sijui ama wanipata vyema, huku wanasema walifurahia. Kuna baadhi ya masuala ambao wanafurahia na pia wanasema kuna masuala wangetaka kuona serikali ijayo ikiendeleza. Huko wanasemaje? Kazi kwa Komerian.
Shukran Munene ukiwa katika kaunti ya Nyeri. Ni kwa kweli kwamba tuko katika soko moja la Top Market jijini Nakuru ambapo tutapata maoni ya wakazi kuhusiana na utendakazi wa Rais Uhuru Kenyatta kwa miaka 9 ambayo amehudumu kama rais. Na nianze na mmoja hapa, kama mwananchi uweze kunieleza, Rais Uhuru Kenyatta jana kwenye hotuba yake aliweza kuangazia masuala kama vile ya universal health coverage, ya CBC mtala mpya, na vile vile umoja wa nchi, na hata hivyo masuala ya kupambana na ufisadi. Kwa maoni yako, unadhani kana kwamba maeneo haya manne ameweza kuyazingatia kwenye miaka yake 9 aliyohudumu kama rais? Mimi jambo la kwanza, ningefurahia sana kwa kazi ambayo president wetu amefanya. Kwa kusema ukweli, amefanya kazi. Ingawaje kuna vitu ambazo unaweza sema na uambie wananchi ya kwamba utafanya na ukose kufanya zote. Lakini ninaweza sema ya kwamba 75% rais wetu ametimiza. Jambo la kwanza, kama barabara vile alisema jana, ni ukweli amezifanya. Jambo la pili, ECBC curriculum ambayo inasemekana, upande yangu kama mzazi ningefurahia. Kwa sababu ninaiona haifai, wakati wa kwanza ilikuwa inatuconfuse, lakini sasa hii wakati tulishika tunaona kwamba ni mzuri. Jambo la tatu, hii universal healthcare tujaiona, lakini hatujui kama serikali ambayo itakuja kama itaichukua, kwa sababu tunaona ya kwamba kuna mahali Kibaki aliacha na tunaona alichukulia hapo akiendelea. Sasa kama hii pia tungeomba ya kwamba serikali ambayo itakuja mpya pia inaweza chukulia hapo ikiendelea. Lakini mimi ninafurahia na kazi ambayo Rais Uhuru Kenyatta amefanya. Asante. Nipate maoni ya mkazi mwingine. Mama, labda uweze kunieleza, unadhani Rais Uhuru Kenyatta ameweza kwenye miaka yake 9 amehudumu kama rais, utendakazi wake umekuwa vipi ukiangalia kama mwananchi? Utendakazi wa rais wetu Uhuru Kenyatta kwa kweli amejaribu. Na amejaribu saile kulikuwa kumepatikana handshake. Naona amefanya. Na katika mambo hii kama ya CDC, tunasema izingatiwe, hata mwenye ataingia aizingatie, kwa sababu watoto wanapomaliza shule na wanakosa ajira, wanaweza jiajiri na waweze kufanya ili tupunguze mikora katika Kenya yetu. Mengine ni kama habari ya transport, habari ya barabara, tumeona kifanya. Kwa kweli hatuwezi mtoa sana max sana, kwa hivyo ninampea 70% kwa sababu zingine hajatimiza, kama habari ya corruption kabisa hapo hajatimiza, na habari ya uchumi hajaweza kupigania nayo sana. Asante, naitwa Wanjiko Douglas. Asante. Labda umezungumzia kuhusu handshake, unadhani baada ya handshake masuala ya development yaliweza kuonekana zaidi kwenye nchi? Iliweza kupatikana, kwa sababu kando, unajua ukiwa peke yako huwezi fanya kazi vizuri, lakini ukiwa na mtu amekushika mkono ambaye anazidi kukupinga pinga na kungoangoa reri upande moja, anapozuia watu msingoe reri, na wanaweza kukua na huyu mwingine walikuwa wanapigana naye katika siasa, kazi inafanyika. Asante. Aya, nipate maoni ya mkazi mwingine. Labda unieleze kwa sekunde kidogo kuhusiana na masuala ya utendakazi wa Rais Uhuru Kenyatta, umeona vipi? Rais wetu amefanya kazi mzuri kwa hiyo miaka 9, na hatujaona makosa makubwa, kwa sababu kimiradi amefanya kazi ambayo inastahili. Amejenga nchi, mabarabara zimejengwa, tunashukuru kwa hiyo. Lakini kisiasa asikuwe na hasira. Ni kuondoka anaondoka, na tungetaka akienda nyumbani aende kwa amani. Wenye tuko na maono ya kujoin siasa, tunaweza kuwa kwenda tukienda kumuomba mawaidha. Kwa hivyo asikuwe rais wa hasira, kwa sababu wa Kenya wanampenda. Asante. Asante. Aya, sekunde tu kidogo nipate maoni ya mwisho, uweze kunieleza kuhusiana na utendakazi wa Rais Uhuru Kenyatta. Okay, nataka kusema kwamba rais wetu kabisa amefanya kazi. Lakini kazi yake imeanza kuonekana miaka ya hivi majuzi, kwa sababu miaka 5 ya kwanza ilikuwa ni kupoteza resources, na walipoteza wakati mwingi ambapo wakijaribu kusema yale watafanya, lakini hawakufanya kwa miaka 5. Lakini kwa miaka hii 3 ya handshake amefanya mambo mazuri sana. Na kuna jambo ambalo tungetaka kuambia rais, kwamba wakati ambapo anapoondoka akienda kupumzika, kuna jambo la kujivunia. Taifa letu amefanya mambo na tunajivunia yeye.
Asante sana. Nashukuru. Lulu, kama ulivyosikia ni maoni, baadhi ya maoni wengi wakizungumzia kuhusiana na utendakazi wa Rais Uhuru Kenyatta, masuala ya barabara, masuala ya afya, vile vile masuala ya ufisadi na umoja kwenye nchi. Ni swala tu ambalo baadhi ya wakazi wanaweza kulizungumzia na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na mada hii ya leo. Kwako Lulu.